Court. Umesikia? Wachana na Masawe. Wachana na Masawe. Enda mpaka High Court. Nimesema wewe toka kwetu, enda mpaka Supreme Court. Lakini ukishatoka kwetu ndatuma pesa. Niko nazo sana ya kulipa. Sasa huyu. Okay, again, Julius, nipe watoto basi. Nitumanie watoto hata leo. Nipe watoto wangu. Hello guys, it's your girl Patience Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you know for any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip, so welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Ambiwa pige sai, nikiwa hapa live. Niwapatie majibu deadly. Waharakishe. Waambie wapige nikiwa hapa. Tena wapatie namba 0740578607. Wapatie ni namba. Hey Peter. Those conditions must be followed. Hata ukienda High Court, hata ukienda Supreme Court, those are the conditions that must be followed. The condition that I gave, nilisema number one, utoke kwetu. Hivyo ndio nilisema. Utoke kwetu. Number two, withdraw matusi yote ambayo ulinitukana and you apologize, na ikuwe in a formal writing. Number three, I told you, once ukitoka kwetu, ufike penye utafika, I don't know where you will be, I will send you money to start life. Whether I'll send 1,000 or 100,000. Lakini toka kwetu, because you are not my wife, you are just a baby mama. Na nilisema, na bado narudia tena. Ngoja, tulia. Wacha nijieleze. Unaweza pata huyo madam simu niongee naye? Unaweza patia huyo madam simu niongeleshe? Nimesema, sikiza. Patia huyo madam simu. Patia huyo madam simu ama nikate simu, baba yako akalee watoto, because mimi siwezi lea watoto kwetu na wewe si mke wangu. Excuse me. Can I talk to that madam? I said, listen. Can you give the madam phone? Okay, can I explain myself? Madam, I don't dispute anything. Madam, listen, only give me 5 minutes, okay? Okay, two, let it be two. Nimechukua Juliet akiwa na mtoto mwingine ambayo is not my biological child. Umesikia? Okay, you don't speak. Nimesema nimechukua Juliet akiwa na one child ambaye sio wangu wa kuzaa, na nimemlea all that long. Kitu nimefanya nikachukia Juliet is one day alinitukana akaniambia, unaweza kukula mtoto yangu. That's a very bad word. Okay, mimi nitalea watoto wangu, but I don't want that woman in our home. Mwambie watoke, mimi nitalea hata leo. Yes, of course you are. Fanya hivi. Don't. Excuse me, wacha kunitukana. Nimesema utoke kwetu. I don't even want to hear you around our home. Just get out and give me a call, okay? I have enough money to pay everything. I will pay for my kids, naandalea wote. Baka huyo Samantha. Lakini saa hii
Yes, hata sahi ni hata asubuhi niliongea nikasema, sikiza, I even talked to, okay, fanya hivi, niletee watoto wangu. Niletee watoto wangu, niletee. Give me the kids. Give me the kids niwale, wewe uende. Give me the kids. What's wrong with you? Mimi nimesema alinitukana na mimi nimesema sikiza alinitukana na mtoto ambaye yeye ndiye ameniletea. So Masawe, Masawe, let woman give me the kids. Sasa wewe unaniambia Sheryl Chita na sikutaki. Why are you forcing issues? Why are you forcing yourself issues? Okay, what happened? What happened? Okay, what can explain what happened? How do you cheat to a baby mama? I say this. Toka kwetu nilee watoto ama ukae bila kulelewa. Sasa uko kwetu na uko kwetu. Listen. Hakuna kitu kama hiyo. I am not going to send even a dime if you are not going to get out of our home. That's what I said. Now when you back a high court. Go even high court. Umesikia? Wachana na Masawe. Wachana na Masawe. Enda back a high court. Nimesema wewe toka kwetu enda mpaka Supreme Court, lakini ukishatoka kwetu ndatuma pesa, niko nazo sana ya kulipa. Sasa huyu. Okay, again Julius, nipe watoto basi, nitumanie watoto hata leo, nipe watoto wangu, nipe watoto. I am 30 plus. 30 plus. Yes. Yeah, I'm sure. Yes. Masawe, I don't dispute the fact that I have a kid with her. Na tena hata nimelea mpaka extra mwenye aliniletea. Na walikuwa tukua kwa relationship na yeye alikuwa anaendelea kwenda kulala na baby daddy wake. Mimi nimesema hivi, nitalea huyo mtoto na nitalea wote. Lakini mwambie simple terms, kama utakwi, toka kwetu, mimi nitalea watoto. Ama nipatia watoto wangu, mimi nitalea. Sina shida. Hajatoka kwetu, I move 100 meters. Hata nime mwaga mawe za kujenga nyumbani, sijawahi anza project because of her. I don't want that woman around me. Simtaki. Yes. Yes. Sina shida na hiyo. Okay, Masawe, you know toxicity is bad, eh? Okay, what if niseme hivi, I am sending her 50,000, atoke karibu na kwetu, na sitaki kumuona, ama huyo mtoto fanya hivi, huyo mtoto, because mimi sina shida, nimekuwa nikituma even pesa na ndanganya nataka kutoka kwenda mtumia. Ama hivi, nikuje mpaka, wacha nikuje mpaka.
wacha nikuje mpaka nyumbani, wacha nikuje mpaka nyumbani, I help her switch the kids out, waende kwa shule ingine, at a private, that, of whatever course that they want, and then I set all my things at home. Nataka kujenga wazazi wangu, nataka kufanya vitu zangu, but staki baby mama. Shida yangu akiishi kwa hiyo village yetu, wacha nikwambie, ni mtoxic. She can never allow me to do my project. I know her. Aya, ngoja nikwambie, juzi ameniambia nini? Sikiza nikuelezee, Masawe. Na akatae, ameniambia, your grandfather has given me a piece of land ya kulima. What does that mean? My grandfather amempatia shamba nyumbani ya kulima. Na anampatia kama nani, mimi si mke wangu. Juu anatumia jina yangu. Mimi sitake. Nimesema mimi natumanga pesa always every, hata naweza kupatia transactions here. No, I don't want you to be there. So okay, can I tell you something, Julius? I don't want you to be I don't want you around our home. Na mimi Masawe nimemaliza. Masawe, I don't want to be niko live na niko busy. I don't want to dwell here. If she's ready, atoke kwetu na achane na mambo za kwetu. I am ready to. Ama afanye hivi, anipe watoto aendelee kukaa huko. Yes. Shamba. Masawe. Could we solve this thing in a very amicable way? Mimi, sikiza. Masawe, sikiza nikueleze. Mimi, niko tayari kulea watoto wangu. Na niko na mke, nikwambie tu ukweli. I'm even set for official marriage. And that is what she had. Now she's bringing issues. Mwambie nalea watoto. Lakini silei baby mama. Mimi staki, wacha kushinda kuongea mengi. You brought an issue. You want an issue solved. Si utoke kwetu mimi nikusaidie. Si utoke. Aya. Sawa. Basi ngojea tami ishe. Ngojea tami ishe. Juliet. Aya. Kama una. Sawa. Aya, Masawe. Wacha tu solve hivi. Masawe. Nitasimamia mahitaji yote mpaka hiyo Januari. Ikifika Januari, akitoka, mahali ata. Sikiza. Sikiza Juliet ni kupu. Juliet. Nimesema Masawe. Mimi hii ndio, this is my final word. This is my final word, Masawe. Masawe, this is my final word.
Masawe huyu anaongea sana, unajua mimi siko busy. Nimekwambia Masawe, nimesema nasirudi, nimesema na hakuna kitu itafanyika. Umesema ikifika Januari toka kwetu, ikifika Januari toa mtoto shule, toka kwetu, mtoto nalea. Umesikia? Sasa hakuna shida, lakini that is the truth. You stay there. Mimi nimesema you are the one umejianika tu peke yako, because nimekuambia mara mingi, wewe toka kwetu, mimi ndalea mtoto. That is it. Sasa unaniambia huko kwetu na huko kwa shamba ya kwetu, si utoke? Sasa mbona unang'ang'ana ukaa kwa wenyewe? Kwa nini unang'ang'ana ukaa kwa wenyewe? Why are you forcing issues? Kwa nini tukutoka kwetu? Haya, kama utamtwaje? Sawa, okay, nimesema basi. Masawe, you are giving too much time for Juliet to address nonsense, because I'm the final word is from me. Nimesema, sikiza. Masawe, if you are not listening to me, you better hang up the call, because I'm not here for nonsense. Mimi sisikilizangi porojo mingi. Ile kitu nimesema ni rahisi. Umesikia? Na hakuna kitu unaweza kuniambia from there. I said what I said. Mimi silei baby mama. Sawa. Silei baby mama. Umesikia? Hiyo ndio kitu sifanyi. Na uache kuforce issues, eh? Find the right man for you, because I don't deal with baby mamas. I just deal with my kids. Okay. Sasa sikiza, Masawe. Listen, Masawe, you ladies have a tendency of taking advantage of men because they think that they have a right over men. But now this is equal rights. Masawe, nimesema, even if it is about child, nimesema akishatoka hapa, Masawe, nilikuwa nimemwambia I will give her 200,000 ya kwanza maisha. She never listened to me. Nikamwambia usitoke kwetu. Inafika mahali mpaka anatusi mpaka mama yangu, sijui mpaka aite mama yangu malaya over the phone, na mimi niko hapa. I will stand for my mom forever. No man attacks my mom. And then mtoto ndalea, Masawe, nimekupromise 100%. I always send money. She's here because amesikia I am set for marriage. Anakaa upande wa kwetu. Mwambie hata sina shida na hiyo. Najenga mahali kwingine. Mwambie endelee kuishi huko. Unataka nifanye nini, Masawe? Nikuwe namtumia pesa? Naweza mtumia kuanzia saa hii. Okay, sawa, fanya hivi, Masawe. Okay, count is done. I'm going to do that. Is that okay? Is that all? Anything else? Okay. Sawa. Okay. Now, Masawe, thank you so much for your call. Consider that done. Money is not an issue. The problem is the woman, which I don't want. Masawe, ingekuwa Masawe, I don't know. Can I give you a background story? A small 1 minute. Kama unaniambia utaki, Masawe, it means you are siding. Nimekwambia nimelea mtoto ambaye sijazaa, wa ambaye sio wangu. Mbona nishindwe kulea wangu? Think about that. Yes?
Yes. Okay, thank you so much, Masawe. I will do that because women have that tendency. When you had nothing, they will not talk about you. But when you get something, they will talk about it. They want you back. Maybe I'm never going back, but I'm going to raise the kids. As you have said, no problem. Is that all? Kuna kitu ingine mnataka? Sawa, Masawe, I want to do something else. Mind your business. Where? See, uyo anashinda kipiga kelele. I've given her a lot of attention. I have given her a lot of time. Msikia? Mimi, I really talk about being a parent. Wale wananijua from 2020 something or 2019 huko. Nimelea Samantha. Who knows Samantha here? Siku ngangana na yeye, nilimpata na Samantha na mlea na yeye. Sawa? Nikamlea huyo mtoto mpaka saa hii. Bali amefika. I have set 200,000 for her to start a business. She has never done anything positive. Yes, love. Mind you. I'm good, thank you. I'll think about that. No. Skiza, mimi nilikubali, mimi sitaki story mingi. I am here because just she had that kulikuwa na harusi na kuja. I can bring one of the people who are bitter with me here but talk the truth. Let me bring one of them. Madam, wacha kunipigia simu sasa, niko busy, nitakupigia baadaye. Yes, Peter. Niambie. Mambo. Kwa sana. Niambie, nimeona umenitumia invite ya kupanda. From 2021, Juliet was here kuleta issues za online, mtoto to online, na mambo mengi. Mimi nika dispute kila kitu, nimelea huyo mtoto kuanzia hiyo siku Samantha mpaka tukapata huyo gift, nimekuwa nikiwashughulikia. Lakini the problem is ati kwa shamba yangu, kwa mgao wangu, anaenda mpaka nyumbani ana convince my grandfather that I need share ya shamba. Hiyo ni gani? Ilikuwa from 2019 kama sikosei, 2019 mwisho hapo, 2021 hapo ndio nilimjua pia mimi huyo Samantha. Nikuna, but because mimi ni mjinga, nikalea Samantha mpaka leo. Hiyo naye tumeona, hata ukimulea kwa macho tumeona, ukimulea hapa online kabisa unampeleka mpaka out, tumeona ukipikia Samantha. I think hata nilikuwa nadhani Samantha ni wako mimi. Penye umechunga huyo mtoto. I'm sorry to say, nimelea Samantha hivyo vile yuko, hata nimependa Samantha kuliko gift. Because I never wanted Samantha to notice anything that kuna nini. Lakini anachukua simu anaambia mama yangu malaya. How is that now? Ati wewe malaya, huyu mtoto wako sijui ABCD. Really? Is that necessary? Hey. Mimi tu si mama yangu it is. Hapo amefika kwa wazazi hapo, sasa ndio tuna draw the lines. Hizo drama zingine alikuwa analeta TikTok, hizo ni zinakubalika. Hizo alete kabisa, but hapo kwa wazazi ndio tunaweka lines sasa. Hata mimi huwezi tu si mamangu bwana. Hey. Aje sasa.
Sasa, let me tell you something. I've always been there for my kids. Ata baka juzi ni nikasema apana. Wate, naeza onesha message sako mshangaye sana. Ananitukane. Ati when a man is there with another woman, he can say anything. But people are here. They hear what they say, what she says. They hear. Napita, hey, sijaijua Samantha si wako, I swear. Oh my God. Mimi nimelea Samantha hivyo kama sio wangu hivyo hivyo vile iko. Na bado mpaka saa hii sitakata ajue kama ati niko mimi stepfather. No. Sawa. Mimi hizo miaka zote tumejuana na wewe nilikuwa nadhani Samantha ni wako. Wala. Mimi sikuwa najua Samantha si. Hata leo ndio nimeshtuka. Wenye umetunza huyo mtoto wake nilikuwa najua ni wako. Huyo mama tu astaira apaki. Hata kama mko na issues zenu asifikishe kwa mzazi. Mamako will still remain your mother. Na kama sasa respect your mom, how come sasa wewe atakuheshimu? No, unakumbuka mimi sina drama zile zingine pita unakumbuka. Pita unakumbuka zile drama zingine? Bando ukamsamea. Hey. I don't care about what. I will do what is supposed to be. Hey, asaira hapo bwana. Ni sawa, hata kama iko on hair ni sawa. Kila mtu hapa anajua. We don't care by the way. Tunajua ukweli. Mimi siogopi nothing. Niliomwambia hata aende high court. Bona nangangana kukaa kwa wenyewe. Guy, let me tell you, Kenya Finest. Yes. Nimemwaga mpaka materials za kujenga hapo nyumbani. Sijaanza hata one because of her. Anafaa tu kwanza aachwe huyo ajielewe. Ajielewi, for sure ajielewi. Anafaa tu apewe time ajielewe kabisa. Juu hata hizi drama naleta TikTok zinamsaidia nini? At the end of the day amesha tusi mamako. Hiyo inaenda kuambia mamako pole aje kuleta drama TikTok. Hata sina shida na hiyo. Mwambie aende high court. Asituletee sisi tunashona vitenge. Tumejipanga sisi ni vitenge tunashona. Asituletee asikuje kuharibu. That is the bitter part sasa. Hiyo sasa ndio the bitter part yenye imeleta kila kitu sasa. Eh, sisi tunaenda kushona. Wewe, sisi tunashona vitenge asituletee. Please, akaya signa tulia angalie hivi harusi tumemwalika akuje tukule mchele na nyama pamoja. Otherwise sisi tusha make up our mind, hatutaki maneno mingi. Yeah, apige tu kelele hapo TikTok kabisa. Tunamkubali. Kwani si hata last time alipiga kelele, akaletwa hapa online, akaropoka. Na ukamsamea after hizo matuzi zote alikupea. Mimi siogopi. Unasikia? Hey, harusi tunayo hatuna. Tuko na harusi. Sasa, in fact, ameharibu kila kitu sasa. Tomorrow I'll be with a lawyer. Na atakosa watoto. But wacha nikuambie Peter, umei notice anakujanga, ana coming up na ka story akishaona umeanza ku move on. Sijui kwa nini. Kumbuka last time venye alifanyanga. Saa hizi ameona sasa tuko hapa tunaimba harusi, akaona na ni kama iko serious. Ameamka sasa. Ameamka sasa. Aki akuwaje na usijipe stress wewe na bebe. Team MVP usijipe stress. Usijipe stress sasa. Sisi ni wavitenge hatutambui hiyo nyingine. Wewe acha apige kelele. Nasikia hata saizi yako huko anapiga kelele. Acha apige kabisa. Hata jana. Aki. Lakini si anapenda drama. Oi. Mimi nakumbuka last time karibu uchizi. No. Anashinda kuja on off. I don't know the problem with women with me because kwa nikianza tu ku move on kidogo tu hivi they get back. Aki. Sijui ni nini. Ukimove tu on kidogo hivi Sasa sasa hii utaona moto hii wiki. Lakini wewe usiweke mind yake huko yako huko. At the end of the day hapo kwa mama ndio tume draw the line. Hapo hata mimi siwezi. Last time hata at least nilikuwa na side kidogo nasema hai pita. Let me tell you something. I chose to work with three brands only.
And in those brands, one of them, I'm going to drop one of the brands because they bought a very fake idea. A company calling me to give me a job, and then after calling me to give me a job, nikienda kuona kwa contract, kumbe rafiki yangu tu hapa TikTok mshenzi ameweka hapo eti lazima sama mode didactio ipatiwe baby mama wewe. Kwani yeye ndiye anakuwa anafanya kazi ama contract ni yake? Wewe koma sana. The other time sahi wakati tume launch hapa nini Otask. I know it is a problem to many. I know it's a problem to many, not only her but others. No, nanielewa. And I don't even care about what she says or what she does, but the fact is I cannot be bringing up kids na matusi mpaka kwa mama yangu. Sure. Sure. You know, by a kabisa. Anybody can talk, anybody can say whatever they say, but I'll file a case against her and it will be bad. Because ana pesa ya kulea, sijui kama kuna pesa ya kushindana na nini. Kabisa. For real. Hapo kwa mama, hata mimi I support you. Hapo kwa mama, I support you. Lakini si anapenda drama. Anapenda drama, kai. Si tu appreciate hata venye umeonyesha Samantha life aki, at least unamuonyesha. You are like a real dad. I have always been, nimekuwa nikilea Samantha kama mtoto wangu bana. Kwani nani ajui? Kwani si tulikuwa tunaona hapa online? Si hata ulikuwa unakuja naye live hapo? Si tumeona Samantha ukimlea hivi na macho. Pita, kwani nimekujua lini? From 2019. Samantha, kwani nani ajaona ukimlea hivi? And even the 99% majority of TikTok hakuna mwenye alikuwa saa hizi hata ndio watu wana notice Samantha si wako. But 99% wote hata ukiuliza sasa wanajua Samantha ni wako. Yeah, it's okay. Yeah, hata ina shida hiyo. That's a very simple thing. A very simple thing. Let it be, let it slide. I'm okay with it. I'm sorry, I'm so much sorry to all fans that have felt bad about it, but I stand to say that I will always be a father to my kids. Na mimi siwezi kubali kuwekwa kwa mtego. Let me tell you something. I cannot put myself into a hook when I'm saying it. The fact that ata ndio huyu lina hapa. Ndio huyu lina. She's here. The best friend of Juliet. This one is the best friend of Juliet. And I'm always like, even the last minute. Hata nisimunganike, hata ninyamaze. Nenelewa. I will not at any given point be intimidated or sijui nini kuambiwa maskia. I will not be, wacha nisimwandike, hata nyamaze, wacha nyamaze. Time will tell. Time will tell. Ona, time will tell. Time will tell. Na mambo. Poa sana. Niambie. What's wrong with your friend? Ni kitambo niongee na yeye. Ni kama like 3 months. I gave her a condition which was very simple. I told her, move out of our home. There is 200,000 Kenya shillings for you here. Start, get going, or we'll let you watoto.
Sawa. Yeah. So mbona alishindwa? Instead ya kufanya hivyo, anaenda ku convince my grandfather wachukue me one piece of land apewe ndi akae huko. Am I stupid? Hata kama ni wewe. Wewe nikuulize Elina, unaweza kubali saa hii useme nikuambie na kuoa na tunakupeleka nyumbani upate mwanamke mwingine hapo nyumbani? Ai. Hiyo sasa iko aje? Like aje sasa? Nilimuulizaga kwa nini ako home kwenyu na hujamuoa. Sasa hakujibu, alinyamaza tu. Okay. Lina, because tumekutana na wewe kuanzia wakati tuko pipeline. Yes. I've never wanted to talk this story, but let me just talk about it. Yeah. Nilimkuta alikuwa na mtoto ama sakuwa na mtoto? Alikuwa na kademu. Okay. Nauliza, nimeai tenga Samantha nikamuonesha kwamba she is not part of me? Hapana. Tulihama tukaenda Kitengela. Her sister came when they were two. Yes. Wakati walikuwa wanaenda club for one one kwenda kuwekea watu mchele. Let me just put it out so that ikuwe vile iko. Walipokuja kushikwa mahali tulikuwa tumeishi, nikamwacha hapo ndani akahepa. Sawa. Yeah. Nikahepa. They sold things. Alafu wakasema Peter Kelly aliuza, nikamwambia it's okay. Wewe ulienda nazo. Sawa. Nikanyamaza. Sistake alikuja akakaa tena pipeline hapa fedha. Yes. Fedha, ndio? Aliekea mtu mchele wakashikwa. Sistake ako wapi sahi? Yes. Unmute. Sistake ako wapi? Ako Lang'ata prison. Ako Lang'ata women prison. Sawa. Ako Lang'ata women prison. Lang'ata. Ako Lang'ata prison. Because ya biashara ya mchele. Yes. Na gun. Nauliza. Sasa niende nikadeal na familia. Wacha ninyamaze. Lakini anyway, all said and done, I will dedicate myself to always provide the way I used to. Sasa nilimpatia offer ya 200,000, nikamwambia toka. Shika, pesa ndio hii, kujia. Unajua vile alifanya? Aliniletea Samantha, alafu akaenda na mwingine. Nikajua ni trap. Tena anakuja kututukana. Sasa wanakuja kuniongelesha saa hii na wakati ilipostiwa mpaka kwa magazine. Simwenda mkatafuta Daily Nation na iko. Amesema wewe sio Masai. Mimi ni waje nipigie my aunt simu 7 26 45 97 21. Aya, nipigie simu tusikie atasema nini. Hello. Hello mam. Hello. Hello mam. Shikamo. Hello. Hello shikamo. Uko poa? Niko poa na shukuru. Mama, niko live. Niko live TikTok, eh? Hello, nakwambia niko live TikTok. Na Wakenya 1200 wanakusikiliza. Na Wakenya 1200 wanakusikiza. Naomba kukuuliza, ni condition gani nilitoa nilipokupigia nikakwambia kuhusu Juliet?
Mwambie aje hapa alafu unajiji ukaongea na yeye atoke hapo nyumbani. Sawa. Nakuuliza na Juliet. Baada anakuja nyumbani? Baada anakuja? Nyumbani. Kwani anaishi? Yanakuuliza hapo anakuja. Mama, nakuuliza swali lingine. Nimemwaga mawe ya kujenga nyumbani. Nimemwaga lakini kuna ile chupa ajina ukawa mbali hapo. Nimewahi anza kujenga. Nimewahi anza kujenga. Anaanza kujenga? Nakuuliza nimewahi anza kujenga tangu nitoke nyumbani. That's my aunt. I told them to sit down. I told them to sit down. Give this woman this money that I'm sending. It's okay. Alikata. Kuja uchukue hii pesa. Ataki. Sasa sana naenda kukunywa yote. Mtoto ndalea. Hakuna shida. Aya, wacha nimpigie nimuulize kuhusu kunitusi. Thank you. Very good. Wacha nimpigie. Si ndio ndio msiseme ati nime form uongo. Wacha nimpigie. Hello. Hello. Nataka kukuuliza kuhusu Juliet kunitusi. Kuhusu Juliet? Juliet kunitusi. Wakenya wanataka kujua kama Juliet alikuwa ananitusi. Wakenya wanataka kujua kama alikuwa ananitusi. Kama alikuwa ananitusi. Nataka uelezee vile alikuwa ananitusi ama kama unaweza elezea kama ni uongo ama ni ukweli. Sasa mimi ndio nakuja kuwafahamisha na Juliet. Sasa kweli ulikuwa unasema anakutusi. Okay, na simu yako imetumika mara ngapi kunitusi? Sawa, mwambie nimesema msimamo wangu ni ule ule. Atoke kwetu ndio nilee watoto wangu ama niletee watoto wangu ama si hivyo nilisema? Hivyo niliambia. Thank you. Na nikikuja sasa nyumbani, unajua niliogopa ili sije ikawa mimi ninakuvunjia nyumba yako. Fanya hivi. Kama simu najiamini, simu amtaki kuachilia huyo msichana atoke hapo nyumbani. Amtaki kuachilia huyo msichana atoke nyumbani. Nikienda kaingia na kuta anaenda. Uko mukoreni kuningojea vile nitakuja na kinyo nitafanya. Mukoreni kuningojea nikuje leo. Mukoreni uje lakini hakuko leo uje lakini ubaya. Haya. Sawa mama. Ngojeni. Wacha niwakute. Ndio mtajua asira inakuwa mbaya. I better go to prison forever. But I'll never mistreat. I better go to prison forever. I better go to prison forever. Let me show you. Unajua mwanangu kama kuna watu unaona mimi nikiongea tu. Oi. Sawa. Usikie baba. Niko mzima. Aye. Nakuja ngoja, nakuja mmoja aende jela mwingine kaburini. Hiyo nimekuambia dadi. Niwache kwa nini? Nini sijafanya? Nini sijafanya? Nini sijafanya kwa huyo mwanamke? Nini sijafanya kulea mpaka mtoto ambaye sijazaa?
kumuandikisha mpaka na jina yangu, mpaka shaya yangu, nikasema nitapeana shamba yangu kwa watoto wangu wote equally, hakuna msichana na mvulana. Nini sijafanya? Okay. Hakuna shida. Nakujia watoto wangu. No problem, you send the location. Okay.
problem. I'll go. I'll go. No problem. Tomorrow at 1 p.m. I'll be there. I'll be there. I fear nothing. For real, I fear nothing. I don't even fear death. I don't. I don't know. And that's why I always put my life at risk. So, I don't think you guys need to tell me at don't go, don't go, don't go. I'll go. I'll go. So, I'll go. I just fear God alone. I only fear a God. With my, I don't go with a lawyer. I'll go alone. I'll go alone. Do you know women tend to take advantage of people sometimes? Not all women, but sometimes. Confirm. Right now is when she's saying that. Hello. Hello? Yes. Hello? Yes. Yeah. Hmm? Chatting? In a goose was a young. Hmm? Wewe kwenda huko bana, pigia baba yako mwambie uchinga yako, fuck you. So, I will not at any given point be intimidated by no one. Sawa? Mimi hata siogopi nobody. Hata mmoja. Sir, so, I fear nobody at any given point. I know women are toxic, but I'm the most toxic man if I want to be. Women. Sawa. So, buff. Sasa nitaenda. The first thing I'm doing, eh? Samantha, I'm going to withdraw all her rights kutoka from my name. Natoa hiyo jina yangu kwanza. Inarudi Samantha Mutano ama Samantha Juliet. Sawa. Sasa hiyo ndio ameanza kuleta. Alafu ya pili. Yeah, nivo. Yeah, that's it. That's the first one I'm going to do. I'm going to withdraw the name of my name, my surname, in that skit sense. Aweke ya baba yake.
Alafu number two, I dissociate myself with Samantha. Nilea wangu. That's the way to go. You go low, I go under. So, yeah. And it's hard. But the maps would say it like that. So, yes. Alafu ni muulize alete marriage certificate ambayo itamwenebwe kutaka kufit commission yangu. You are dealing with the baddest man ever. Yes. That is it. Lori Jambo, you can help me do that. Naweza kunisaidia kulea watoto, si ndio? Ama Samantha. Gawane. So that you know, I am busy. Si baba ya Samantha yuko hai. Si ndio? Baba ya Samantha yuko hai. Sawa. Si baba ya Samantha yuko hai. Sawa. Hello. Nambia. Adi? Ufanya nani? Ufanya nini? Emily keseme, sawa. Bye. Sahibu zinipigie simu jina wajibu vibaya. So auma unapata mwanaume anakulelea mtoto kuanzia kuwa mchanga mpaka anafika penye imefika, alafu mpaka anakupata. Imagine my share, shamba yangu nyumbani. Nikaambia mimi my grandfather ndemelea mimi ya grandfather yangu, honestly. Okay, kuna eka ngapi? Easy. Okay, hizi kumi, huu msichana wangu atapewa tano na huu kijana tano. Sawa? Okay, kuna zingine gani? Hii. Kuna ploti? Yeah, ndio hii. Okay, hizi wata mbili na ploti? Na hii. Hizi watagawana. Sikutaka kujua huyu msichana ni si wa wangu ama nini. I say that layer wote equally. Sawa? Nikasema tena namba 2. Mimi silei baby mama. Nalea watoto. Kwa hivyo fanya hivi, mama, toka ukuje nikupe do. Uende. I'm going to withdraw everything. I'm going to withdraw everything. I'm going to withdraw everything. Mimi sina ubaya na kulea. I'm going to withdraw. It's not my fault to withdraw my name from my kids. I've come to realize that there is nobody that stands for a man or a boy child. You side with a woman too much. You don't know the other side of the story. Eh?
I'm going to withdraw my name. You blame your mom for that. Ati watu wamejam sana tu sana na wewe kwa radio. Unajam na mimi kwani mimi baba yako? Am I your father? Wakati una kitu, hakuna mwanamke atakutafuta hata kama wewe ni baby mama. Wakati una kitu, when you have nothing, let me remind you something. If Masawe is listening to this, there is a time I was nilikuwa nimelala pale chini kwa bridge Mlolongo, sikuwa na nyumba, and I was still the baby daddy. Sikuwa na kitu ya kuvaa, sikuwa na chakula, nilikuwa natumia simu ya mkopa. Sawa, there is that day nilikuwa nalala kwa kunguni. Sawa. Then, all of a sudden, there is a small transformation. Hiyo siku, huyo baby mama alikuwa wapi? Ama kuwa anafikiria, ama kuwa analea? Hiyo time yenye nilikuwa na safa. Nilikuwa nakaa na mwanamke ambaye alikuwa na deal na baby daddy yake bado. When I knew, it became a turn off to me. Sasa mimi Masawe, let me tell Masawe, because Masawe, I think you're dealing with a dropout and a fake or what you mean and nini. I'm not dramatic like, but let me tell you Masawe. No one in this Kenya can move you, can move even an inch, can make me move an inch. Nifanye Kenya mataka. I will do it if I want, and how I want, the way I want, and when I want. Even the president of Kenya will not dictate my life. He will never dictate my life. Nova. Na umeniambia, waje nikuambie kitu moja. Na umeniambia ati lea watoto wako. Nataka kukupatia kwa taarifa yako. Kesho kwa hiyo studio yako is when I'll put a withdrawal statement ya jina yangu kwa hiyo mtoto wa kwanza. Sawa? Waniite TikToker, waniite whatever they want to call me, stupid of them. I don't care about it. But Masawe, let me tell you. If you come my deal na mtu kichwa ngumu, you are meeting ule mbaya, ule wazimu. Sasa sir. Yes, you are dealing with a crazy man. Sasa wewe unaniambia ati I listen to. It's very categorical. It is very easy as to sign a marriage contract. Nimemwaga mchanga nyumbani, nimemwaga mawe nyumbani, zimejaa hapo, zimekaa karibu zinaharibika, nataka kujenga, lakini baby mama is around the stones, anaenda kuangalia imefanyika leo hadi project. Motherfucker. Oye, nani? Wewe ni nani? Wewe koma sana. Wacha
kuniambia kesho. Naweza address leo hata kwa Obina. Saa hii tu naweza pigia Obina saa hii simu. Pa. Nimwambie yes, yes, yes. Yes, I want to deal with somebody. Right now. Na Obina hata kata. Trust you. Me. Very fast. Very fast. Wewe. Ya bilionea. Woko ni alen, okay? Woko ni alen. Okay? Walk on your lane. Sawa. Wewe. Idiot. Toka pombo. Malaya wewe. Wewe. Monday, next Monday. Jioni. Tutakuwa kwa Obina. Sawa. Monday. Why not leo wako Kisumu? Wako Kisumu. Leo wako Kisumu. Sawa. Leo hatuwezi because they are in Kisumu. PM, tell me. Demand the PM. Eh, mnahumilia kweli. Ah, itabidi uhumilie. Itabidi uhumilie. Yeah. Send for Tuesday. And I had a while be there. Or you go to the Redijabu. But we have one, okay. As well. As stress, sasa hiyo mbele za kupata stress. Sasa haya baya na mchocho hiyo ndio. Masawe. Masawe. Wewe danganya Juliet. Na kesho nitakwambia ukweli. Hata wewe ukitaka nikuje. She's the one with the best. The other like that. Hello. But I see. Kia. State of control. I didn't believe that. Kama si katoa le mechito. Mnaniambia aje jini? Mnaniambia aje jini? Anzitia radi. Radi ba hiyo basi ba. Bye. Broko poa niko poa sana. And if you have never known. A lot of of what you wish to lay on to the end the layer mama yako msikia and the layer mama yako unless umeko calm down
wanazo shida ya kudate na kuoa dem agarini. Karibu nasema hivyo lakini wakamba watakufanyia maneno kutiba raisi ya nothing. I don't fear nothing. Na wanajua nikienda kwa hiyo boma. Bataru, I will text my water. Wanajua nikienda kwa hiyo boma vile kutakuwa. They know me by my full name. Wanajua. Ndio maana umesikia my aunt amesema, that is ati because nimeanza kupata peni mbili. Wait, mamsi, and that's my aunt. I have no issue with you guys talking to shit about me. And I'm being a passenger in him. Beatrice Wanka. But you're not honest. Leo, who go kazi? Wait, there. Sema. Hello. Yes. Sasa. What's up? Mimi naitwa Beatrice. Mimi naitwa Peter. Nimekuwa msick. Ati? Nimekuwa. Tukaenda hapo kwa Silvana Sosoro. Tukapata kudanganya kuhusu privatization of airport, Kenya airport. Mimi nikapanda kwa Osoro. Nikauliza Osoro, gina nani ambie? Nikamuliza Osoro. Osoro. Yes. Wewe mbona mpee kampani ya Adani peke yake? Batu nikamuliza. Kwani airport haiwezi raise pesa ijifanyie renovation, because I believe business revolves the whole system inafaa kuwa ina generate pesa ya kutosha, you know, ya kutosha ku renovate your airport. I'm pretty sure, because what is the idea of having a plane there which cannot generate income? I am very sure they generate the income, but they loot the money. They think we are just TikTokers, but we know a lot. Sasa, nikamuliza ya tatu. Nikamambia, you being part of the team, don't you know that you are chasing for the bag and protecting the bag? Osoro, mimi huyo, chini. Nikatupwa chini, shakahola. Sasa, Silvana Sosoro, kama huku unaniogopa. Bona, kama huku unaniogopa ukweli ya Mungu. Bona, ulifunga comment section. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.